Umsahau kabisa Raji. Ina maana uniamini mimi na utu uzima wangu? Au kukutaka wewe ukae hapa na sisi umeona mimi ni mtu mbaya? Sina nia mbaya na wewe. Nina nia nzuri sana ya kukusaidia. Sinjo. Naomba uende pale chumbani kwangu. Mguni mwa kitanda utakachokikuta naomba uniletee. Chini ya ulinzi. Mikono juu. Simama. Wewe ni nani kwenye nyumba? Sina sigara tu hapa. Mna sigara. Bosi wako yuko wapi? Sasa mimi ndo kazini. Sasa nakwambia hivi, kabla sija kufumua huo bongo wako utoke kwenye kichwa chako, nataka ugeuke unione mimi. Asante. Asante kwa haraka. Sasa kuna mambo kufanya leo. Unajua hapa nilikuwa ninageuka na kale. Yaani nilikuwa mpige kale. Yaani nasema unajua ndani mpige kale kusaidia hapa nimuone. Ah, nimuone mbali. Mimi ndio nasikia. Unajua kuna mimi mbona kumtoa chozi. Wewe mlinzi gani uko hivyo? Yaani umeniweza. Aise. Yaani wewe ingekuwa ni kakaangu wewe leo hauna kazi wewe. Yankuni yanu.
Niambie. Nikwambia nini? Nataka story. Mimi nataka story. Basi mimi naomba ukae kimya, nikupe story. Nilikapilika za maisha yako. Yaani nikupe story, yaani kuna story moja ile tamu sana hiyo. Nipende niko na nini? Niko Malango kwanza kwenda Tanga. Sitaki maswala sungura na fisi hapo. Ah, wewe sungura na fisi mtoto mzuri kama unakupa sungura bwana. Wewe sio sungura, mimi natekemea simjua tena. Endelea. Yaani mara kwanza niko zangu na nini pale Tanga kwa bla zangu watu kule kunaitwa Mkanjuni, fika kwa Mkanjuni wewe. Mimi sifajui kwa Tanga kweli. Sasa nimefika tu pale kwa blue pale pa. Akaniletea soda moja hivi inaitwa nini tena ile? Sprite. Sio Sprite. Sprite hiyo. Anaenda mzee akafungua pale. Mhm. Ikatoka kwanza mamvuke kwa nafuu. Gesi. Kwanza mvuke. Nikatoka kidogo. Tukapiga bwana. Nikapiga soda nikamaliza. Ilikuwa tambara. Nimepiga pale. Nikaiba kizibo. Nikaiba kile kizibo nikasema ngoja mpeleke nani? Nimpeleke baba. Fika ni kwetu ushoto kule, naambia baba yani hapa tutapiga separate. Hapa ni separate kwa kwenda mbele. Baba anaambia kwa nini ambaye nimekuja na nani? Nimekuja na nikamtorea kwanza. Nimekuja na mbegu. Mbegu ya separate hapa tunakunywa separate mpaka tu ya kijani. Ile mempa baba alianza kucheka. Baba anaambia hiyo sio separate hiyo. Anaambia hiyo mkizibo. Sio cha mbegu wala nini. Ah. Yaani mimi nitabika. Yaani ambie. Ana mtoto haisi kule naona ng'a. Ile siku nimekuja pale na kaka yako mnapigia nani ile nini ile. Kakuangalia mtoto. Nasema mtoto anakunywa juice wewe. Nasema mtoto yani mimi na kaka tu hapa na hizi nitakupa na utamu wangu. Niambie. Nimefurahi sana kumfahamu Sinjo. Sinjo, mimi ndo Susan. Na hisi ushawahi kuambiwa. Tami pia nashukuru sana kukufahamu. Najua mna nia njema sana kunisaidia, lakini naona ni pazito sana na sijui ni wapi tutakapoanzia kwa ajili ya kukamilisha jambo hili. Naona pagumu. Raj. Mimi ndo Susan. Mwanamke ambaye najiamini sana. Nadhani nishawahi kukuambia. Oh. Gee. Karibu. Ndio vipi Susan? Safi mambo. Salama kabisa. Yaani wewe aradhi nimechelewa. Usijali. Okay. Anaitwa G. G. Anaitwa Sinjo. Anaitwa Raj. Okay. Tutakuwa pamoja katika kazi. Nashukuru kufahamu Sinjo. Hata mimi nashukuru sana kufahamu. Ah, Mr. Raj nashukuru kufahamu. Hata mimi nashukuru na mimi Mungu atakupatia pesa. Ondoa shaka. Nadhani sasa ushaanza kuniamini. Na ushafahamu nini kusudio langu. Okay. Lakini kweli muda unazidi kwenda. Ingekuwa vema mambo tukamalizia nyumbani. Hapana, kwa sababu kuna sehemu nataka niende. Yaani hata mara moja tukapafahamu. Ni kweli. Anachosema ni kweli. Na msimfikirie vibaya. Maana naamini atashangaza yake kwa sisi. Atafurahi sana. Sana atafarijika. Ni kweli unasema Mr. Raj. Lakini uone kwamba itakuwa ni vibaya kwenda kurulikana watu wote pale. Ah, sio hivyo. Kwani hata yana nia njema. Kama nilivyosema siku mbili tatu nilikuwa kwake, kanipokea mimi.
unaona. Kwa hiyo atafarijika akituona, maana hata yeye yuko pamoja na sisi. Ni kweli. Ningefurahi sana kama mngeenda. Hapana. Kuna sehemu nataka niende. Hivyo sitoweza kwenda. Yeah, hiyo sehemu sinaelesha tu kwa siku ya leo. Tunaenda nyumbani na kaangalia ile siku nyingine tu kwa hiyo zipotee. Hapana. Sio vizuri. Kama ningependa kuongea na Elisha tunaenda kwa shangazi maana atafurahi sana. Okay. Sawa. Tunaweza tukaenda sasa hivi. Mana kila siku, mala mabumu mbagala mbalipuka, mala wati, bige ishauri kwa angalewa hata yome beta kwa kila fish. Kaka, mwizi, mwizi kaka, mwizi, mwizi, mwizi kaka, mwizi, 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 mwizi. Mano, unajua umenikumbusha mbali. Nilikuwa nasoma kwa Uingereza. Chuo zamani kilikuwa England. Wakakihamishia Uingereza. Kicho chuo kilikuwa inaitwaje hicho? Tuliani. Semoja inaitwa Tuliani. Tuliani, Tuliani si Morogoro na wewe? Yaani mwenyewe unashangaa. Kwa nini watuibia majina? Maana kipindi nafanya ile inaitwa nini? Field Force. Field ile field. Kwa nafanya ile field ile. Ulanzi pale, ile mmeshuka airport. Naona taxi imeandikwa airport Mlalo. Sasa nikasema jamani, Mlalo sikwenda ushota kule. Yaani gari imeandikwa pale. Basi mimi nilikuwa nafanana. Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Yaani nataka nipeleke huko kwenu huko Mlalo huko. Kwetu. Yaani huko nataka kwenda kwetu. Andaa tu na mimi. Nini? Jiandalie Marlboro kama tatu. Marlboro ya nini wakati tuna mabegi yangu wewe? Marlboro wewe utaanza kutapikia maana kuna milima. Yaani unapanda. Unapanda. Unashuka. Mbona uzuani paka ukifika Marlboro kama tatu zimejaa. Na wewe jinsi ulivyo wewe. Basi mimi taandaza kwangu hizi tatu. Tena ulivyo wewe. Utatapika mbaya. Sasa leo umepika nini kwanza nyinyi? Leo kwa tunapika wali kuku leo. Wali kuku? Maana kila siku mmezoea nani? Basi niletee nani? Nataka mnipikie macarolite. Sasa macarolite na wewe. Manini? Tambi. Matambi, mpikia yoyo makarolete bana, ngoja mimi kaendelee na usafi pale. Aya, mtoto naye huyu, natamani hata siku moja nikuponye. Shangazi. Yaani mchana umelala hivyo. Hebu amka kuna wageni wako. Jamani, shikamoo. Shikamoo shangazi. Raji, shangazi nipo chumbani, nimerudi. Sasa mbona ndo wakati ndo mwenyewe? Usijali, itarudi. Raji, nimerudi mwanangu. Ndiyo nimerudi shangazi yangu, lakini nimerudi na wageni, ndio kanisamehe sana. Kwani nilikuwa sina pa kuwapeleka, kama ni kweli ni mwanangu. Usijali, unaonekana ni ndugu zako. Sio ndugu zangu, lakini watu wenye nia njema kunisaidia mimi. Kwa nikaona ni bora, nije nao hapa. Ni vizuri.
ila ungempata Suzani angekusaidia sana. Samani shangazi kama ndakukosea. Ina mama mfahamu Susan? Hapana, hata nikimuona siwezi kumfahamu, ila nilisikia habari zake kupitia kwa majirani kwamba ni msichana mwema sana na ni jasiri, ana moyo wa kusaidia watu. Nikaona nimwambie Raji amtafute Susan, kwani Susan atamsaidia sana. Okay. Susan ambaye unamzungumzia wewe ndo mimi. Wewe ndio Susan? Ndio. Mpaka ndani. Halo, jikazi kidogo. Niache. Halo, mtoto utaniua wewe. Wewe muoge hivi. Mimi nakwambia utaniua. Mimi nashangaa mtoto sija kubonya. Yo mimba mimi patikana. Ah, kere ni mburu na mimba. Na. Bani mimi mwenyewe nimeshangaa. Kaka nyoka, nyoka kaka nyoka, nyoka. Ula. Na wewe si waamke ni utani jamani. Na wewe sasa leo umeamua kunifanyia zaidi. Si waamke. Lala kwa mimi nitaendelea kucheka na nani hapa? Inuka basi. Si uamke jamani. Kama nipo mimi nakuacha zangu. Ah. Mimi naisha zangu. Kama uamke, mimi naisha zangu. Wewe kila saa tu. Amka bwana. Sasa mbona jashe? Mimi ni mwoga sana bwana. Halo. Hapo ndio mtaniu. Я кажу, что-то упомянул.
kuja kulinda. Lakini wewe unaona mwoga sana. Sasa unajua mimi mwenyewe ninapopenda ustawi. Ah, nenda zako bwana Musa. Sasa umechukia. Kama nitakuja tena. Kama kazi ndio hii. Pole tanka. Kachimbua vyo huko. Ontungwe zangu mapesa mimi kauza. Niacha nyumbani mapesa. Nakuja kutoana leo. Sasa sema mtoto ni kazi ya dada yake moja tu. Jaza. Ana katoto. Na kana vundanganya tu. Kana umwa tumbo. Na kataumwa kweli. Mimi nitakajaza tu. Yani kuna jamaa mmoja Yesu kaniuliza. Siku ya kwanza, siku ya mwisho ya msiba inaitwaje nikamwambia hiyo sijui bana mimi somsomi. Anakuambia. Akaniuliza saka akaniambia inaitwa Tanga, Matanga. Akaniuliza tena saka ya mwisho inaitwa Tanga. Ya kwanza itaitwaje? Nikafikiria nikasema hiyo itakuwa inaitwa Ushoto. Kama ya kwanza ni hiyo. Niambia Ushoto ni kwenu anko. Ushoto ni kwetu. Sasa. Wewe nani katika hii nyumba? Kwa kakaangu. Kakaako, Ndiyo. Na leo yako imika kama kakaako. Sikia yo. Kakaako ni katili. Kakaako ni jambazi, tena muuaji. Nataka kuamini hayo, katika hii nyumba kuna chumba ambacho kiingiliki. Chumba hicho, alimua babake na huyo hapo. Kisha kamzika mle ndani. Sihitaji ujue mambo mengi. Ila hayo yanatosha. Kakako yupo ndani? Ndiyo.
tena.